Habari hii ni za mchana. Mimi nisiwe muongeaji mkubwa sana, ila tu kwanza ni washukuru kwa uwepo wenu, na pili niende tu direct kwenye zoezi ambalo limetuweka hapa. Marketing wangu ameshaongea, mimi niende tu kwenye zoezi hili. Mbele yenu mimi naitwa Ramos Alfred Mero, ndio mkurugenzi wa kampuni ya Dalalimwanamke, ama ndo Dalalimwanamke mwenyewe. Hapa nimeongozana na timu yangu nzima, baadhi ya staff. Kikubwa kabisa leo kama kampuni tunamtambulisha au kumtangaza balozi wetu mpya kwenye kampuni yetu, na hususan kwenye mradi wetu mpya ambao unaendelea hivi sasa wa New Kigamboni City Project, na yeye anaitwa ndugu Babalevo almaarufu. Kwa hiyo niende straight. Hiyo ni jina lake la brand. Kwa hiyo brand nimeitamka kama brand. Yes. Kwa hiyo niende straight tena kwenye kumtambulisha bana ndugu yangu Babalevo. Karibu sana. Karibu sana. Kabla hajaongea. Kuna ndani marketing kuna mkataba wake, muoneshe chini kwenye sema kusign. Alishaupitia, kwa hiyo zoezi la kusaini ana sign, then ataongea. Ehe, na yeye ataongea, alafu tutakaribisha maswali na mambo mengine ambayo yatafuatwa. Yes. Haya. Bana ndugu Babalevo, karibu sana kampuni ya Dalalimwanamke. Huyu ni striker wetu mpya. Huyu ni Haaland wetu mpya. Tunamkaribisha kwenye kampuni, tuna imani na yeye kutokana na ukubwa wa brandi yake ulikofikia. Tuna imani atatufikisha au tutafikia malengo ambayo tunayakusudia. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu. Nikuache tu sasa na wewe useme chochote kitu kwa ajili ya kampuni, maanake wewe sasa hivi ni Dalalimwanamke. Sawa, nakaa pembeni. Bana mambo vipi jibu zanguni? Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo huwa namshukuru Mwenyezi Mungu ni pale anaponiongezea riziki katika maisha yangu. Siku zote tumekuwa tukifanya press kama hivi, tukija hapa kuongelea namna ambavyo Babalevo anapiga hatua. Na siku zote nimekuwa nikiwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu hii moja, nyie ndio mmenitengeneza paka mimi nimekuwa hivi, watu wameona sasa Babalevo ni opportunity. Leo hii mtu kama Dalalimwanamke, mtu ambaye anamiliki zaidi ya viwanja 10,000. Sawa, anaona kwamba ili auze viwanja vyake 10,000 ni lazima kuwe na mtu kama Babalevo kuendelea kupush biashara yake. Lakini all in all, mimi niseme wazi kwamba tunakwenda kuzindua mradi mpya wa viwanja ambao utakuwa huko Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani. Huu mradi nataka niwaibie tu siri, hata nyie waandishi wa habari. Huu mradi ndio mradi unaokwenda kuwakomboa vijana wa Kitanzania. Maana sisi tumefocus zaidi kwa vijana wa Kitanzania ili kuhakikisha kila kijana anaweza kujenga. Fikiria, unapata kiwanja Kigamboni, kiwanja kipo barabarani kwenye barabara ya Town Road. Sawa? Kiwanja kimepimwa square mita 400. Unajua square mita 400 watu wengine hawaelewi. Square mita 400 ni sawa na miguu ya mtu mzima, 20 aende huku, 20 arudi kule. Umeelewa vizuri? 20 kwa 20. Alafu kina hati. Maana mtu anaweza kukuuzia kiwanja ukaja kufanya hustling kwenye kupata hati. Umeelewa vizuri? Sasa sisi tumesema tunaita hii 4x4x4. Sawa? Kiwanja ni square mita 400. Kinauzwa shilingi milioni 4 na hati unaipata ndani ya siku hizi 4. So ni 4x4x4. Sasa kuna mtu mwingine kati yenu anaweza kujiuliza, Babalevo, unaweza kukuta labda mimi sina hela yote labda milioni 4, au sio? Sina uwezo wa kununua kiwanja kwa milioni 4 kwa pamoja. Mshahara wangu wenyewe labda navuta labda milioni au 500. Nafanyaje ili niweze kupata hicho kiwanja? Dalalimwanamke ndio maana nasema lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunawasaidia vijana wa Kitanzania waweze kujenga. Ndio maana tukisema Dalalimwanamke, unasikia unasemaje? Ushindwe wewe tu kujenga. Unajua maana yake ni kwamba unashindwa tu wewe mwenyewe. Kwa sababu
tumetengeneza fursa nyingine kwa watu ambao hawana hela. Tumesogeza bank ambayo inaitwa Equity Bank ambayo yenyewe imekubali kuwakopesha wateja wetu wote wa viwanja ambao hawana hela. Kama una hela ya kununua kiwanja, sisi tunakuunganisha wewe na Equity, unaenda pale unakopa and then baada ya hapo unalipa Equity kidogo kidogo, lakini sisi huku tunakupa full document zako, hati yako na kila kitu, wewe unaendelea kujenga. Kwa huku unalipa mkopo kidogo kidogo, huku unaendelea kujenga. Ndio maana tunasema kwamba dalali mwanamke ushindwe tu kujenga. Kama wewe mwandishi wa habari utashindwa kujenga Dar es Salaam, basi utakuwa umeamua kushindwa wewe mwenyewe. Au sio bwana? Kumbuka kiwanja kinauzwa milioni 4, ni square mita 400. Na kiuhalisia hati unaipata ndani ya siku 4. Tunataka nini jamani? Na ndio maana mimi nika alivoniletea hii biashara dalali mwanamke, nikasema dalali, mimi siwezi kwenda kufanya mambo ya udalali, ndio nikane Babalevo yuko na madalali na nini, baki wengi ni wapigaji, au sio bwana? Lakini akaniambia Babalevo, akaniwekea document zote mezani, akaniambia Babalevo, mimi sifanyi mambo ya ujanja, nishavuka hiyo level. Yapo makampuni mengine unakuta kampuni iko kwenye ofisi nzuri lakini ni wezi watupu. Siku moja unarudi pale unakuta ni ofisi wenyewe hawapo. Au sio bwana? Lakini na kuhakikishia 100% kwamba kwa dalali mwanamke utakuwa umeshindwa tu mwenyewe kujenga, kwa sababu nimejiridhisha kwamba ni kampuni ambayo ina uwezo wa kuwasaidia vijana wa Kitanzania na imeleta fursa kwa vijana wa Kitanzania pamoja na watu wa kila rika. Tunasema vijana kwa sababu tunajijua vijana sisi ndio watu ambao ukipata fedha unawekeza zaidi kwenye mambo ya PC kali na tungi. Au sio bwana? Lakini sasa hivi sasa una uwezo wa kuwa na PC kali na unaweza kufanya ukawa na kula tungi na huku unajenga mdogo mdogo, kwa sababu Equity Bank wameingia mkataba na dalali mwanamke kuhakikisha wanawakopesha wateja wote. Sawa? Wana ambao hawajapata fedha pamoja au wana hela kidogo, wanataka kulipa kidogo kidogo. Equity wapo kwa ajili ya kusaidia.